tirei com a Mari, vai. Ele tá com a tua marcação, viu? Vamos lá, com o faro anjinho. Mari, eu vou sacar. Mama yena chakuria mana yo mifugo na yona anza kushulikirwa kirwa shuliki ni zaninwe zaninu anango mukale mna shulika na mifugo anzenu no mario kuko sawa beka kuna shida funda shulikira na zombe zinabudia kisha ni nyingi we mama yana mna anza zigusho kama areta zikale chai eh zungu zeni Nizizomu mama ziro zinenza alume. Ngombe nzizira funda za dima. Richoka hao. Richoka hana. Taka hala funda zimirafi. Mono nyemere manangu. Hato maendu guza. Bala hao. Sawa mama. Mama, mbuzira fuko zei. Yuno wene kutakira kamare na kongombeni. Kazilo leni bai. Isha mbengereke kila hatu. Ayi. Haya bae, ala mseniko nyumbani kuko. Haya funda la msiramu. Haya. Haya. Katole, tuta songombe zinirami gazi jamba. Ha, unani manangu. Mungu sama mkulo lichoto. Unanoni. Kore. Unu manangu. Zuro bendo mali yo zuriya. Deskira baba. Mimi takala siho zitunze ziro mende. Sawa. Wakikisha kila siku nina zimari sani, sawa. Hala mkafuzi siho kukende na vilingwa. Beda hala hako mkatazako ya kuhiwa zoko. Kina kala kare vivi. Hende teka bibi wamba na zena kuku na kazi afika. Beda hala hako yuka zini uka uka hamna zivisha kare zombo. Nazikisho mungu uvuje. Nguvu nguvu mtu wani na nyuka hao. Haya be. Nipo kikana kwa uti ndibu nwa. Na kikana. Nipiere yesuza nipo jemasi. Letati ano kare. Na hindi kuinara kare haka. Zombo katagati ndibu kare. Ade. Tamche. Hindi kwa mzumi pare hindi. Tamchere kuhenda ani gani? Unenda unawe. Mwazima lakini. Mwazima. Hande. Yera ani kuno. Amba kuno mzama unenzo. Amba mzama ona. Beku kukuna simba enye. Kune simba ye ukimona. Malo shuma na kuinga kama. Hende fiere. Hende fiere nini. Beku na nyama. Beta kakonya mahi. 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 Anumana hiko. Alaka makonda. Kaviha. He? Muhiko. Afuku. Ambanzoni. Hinde, hinde, hinde. Hinde, hinde. Kerasi, kerasi. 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 Kerasi
Nashukuru uri ndakamalia mboga.
Oh. Vikarere kuna muro ani. Unje tankeres, mana ni muro muro. Ah, nambe. Nimekana na Raja mkubwa ni tamna zazika. Raha yani wewe kuzazika pendo ni raha kali. Toka. Lungwe. Lungwe na katoro. Mana na makabusi. Kana ni kabusi. Namtamani sio mkabusi mimi. Yani watu wasini budza mwana kare kabusi la kuna kitu je. Kichani bani kafaa kutamani. Haya, ndio kumtamani ni kanda uyabe kwa. Haya, zite moyo. Nakulumiza bahati. Haa. Haya, ngozi mno kama le mboga zangu. Voro gire na mbina nini. Muru wangu. Haya. Kwa nini njuzo nitanyire? Ndebe. Ukafe ndebe bahati. Kujirani ike mno nyumbani. Nasa. Ntari zani. Kulumba bewe. Haa, ndee ni he. Kere rokonde music club. Kosa fe. Na mtu watu wa baba ngoa nasikira ngombe zinakamwa Natoka kamari unaenda kwenda Saka ni bomuri Nao ya kidogo Kolo kolo na zotizo Tunarira Tunabunda bomari nino Yeah, but I'm not going to watch him. We're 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 going to watch Eren, Zamulungu. Eren, Zamulungu. Eren, Zamulungu. Ah, masiku. Ah, masiku sana. Haya, mwanangu, mwazima. Oh, baba. Hali chele komu. Haya, niko mkuko. Vivi be futa pata okatonyo tu na ho he nyo o waya. Fuka chimbira kare. Ah, labda duka kuzatana na hali mbizo bule. Wako lo nbe bado machere mumu. Unasikira ta zopolo polo, zinarira sana. Eh, visho be kila kitu nikungangana. Atumanafa. Manafe. Wazikira so polo polo. Vikara mau tugaka tasima kana funda gaenda atabe. Kafiha. Hai. Ni hera ni kala shoku mambira. Shula nini binu ya kukala vize. Funda dimazo kufishira funda vize. Baba, mwana zuwa na bere nini? Kamkosa mbinu za kukala. Mana manya manji, mama piga na umu. Mana manya manji ya. Babi te mkile sibaye, ujadili gama neno. Baba, bade tu manya kela kwenye aji. Ujadiliwa. Kena mkale maki ini, suwa kala tuwa hakala ya jabe. Ni mkale chojo. Haya mwanangu. Haya baba. Ndabidi huagu tire utu kidogo bevo ndele naga kama ngini. Mwenye shokala vya mche wenu waku za kifuricha. Mche wenu? Mche wenu. Kwa shoba waki za kifuricha? Eh. Mulungu. Mulungu. Poreni. Haya. Hafikara kagureka za goma kata. Bado huanze kanu mangine na. Haya ndifule kanu mangine. Mulungu kanu mangine. Haya baba japo kala ni utungu lakini haya ndio futu ni gano vino fuendeze vino Ikara enda bidi Nini mungizolombeni Ungizolombeni Mana mkingizolombeni ndio mundo kala mzafika alume kamili akupiga vira Ah Alafu kuna mangine na manifisho ka kuna mchire kuna mangine Haya go ni higo kahiri Enda bidi murie kiraho Eh Kuria kiraho ni kiraho cha ukalo na manyo gunya kuzolembeni gunya murie kiraho munda kala fikara ndo mzaka milika kamare. No naamini babo kala funda shinda vino viha. Naamini funda shinda vi. Haya pe mda bidu falero chukumuriro. Ama unamba zaka fi. Ni vi na bidu. Wachengo no fwa mwenga amba. Fwa mwenga kabisa fwa mwenga. Haya be na fikale visho. Fikara vivi. Nda bidu mutafuto wanzienu. Osi ni maze ha. Haya ni karakara vivi befunda ndafuka jukumura kola funda da kumbira kare mumu fanza kuzunguka farehe fufu tengeze mara mwenga fuone kila kitu kinaloka na mashamba ge hugauye
Haya minda ye huyu ye ndiona mihi ye kila kitu chako kiuye wako ndio umeenda bao. Ni muri ya kwenda kuku. Sina bwana tusika kwenda tarini. Ndenda huya. Oh my god, kio gani ndio? Hai, kali visho. Haya bana. Haya haya. Mazo mazo. Haya haya, na nini? Tunaambia tapo. Haya bai kwa macho mlongo dulo na kwa macho gazi maiga shu mashambagi huga huyu huga patenye haya vihana cho vigome. Gani kare mami no gana kabisa takani gani ni hebi rani kuno tokuje pore pore tuwa tuwa wakende kazi kuya hebi ndana raka kuno bona bona yera kwani kuna kala kuna tsapi wewe tsapi ano. Omar ke bizongo ben hi. No, ekuno na no juwa. He bo livo tafte zongo mbe kuno. Bona ona hondokan. Hambe ba ni. Samen karema yuyo. Ah, beta ku beri karema na. Sinda, mana we. Nambola. Ah ndo vizo. Ah, salama. Eh, tana mana liku chubira tselangu ya. Ah, ni mimi tselangu. Ah. Ah, ni, have done love so much when one. Baba lo ni. Ah, kare ma kuna uti. Na uto sima nani. Ah, nambola. So, ai. Karboni. Ah, mlewa kwano zapata yana. Ah, kare ma. Mbe kumenya kala ndo mari so zongombe zino. Ah, ndo mari chiwa ngombe ha. Vikira so makala gacho we. Songana songana vivi, tamakiritsa zongombe skingamika. Asese na manyo balona hatarisha mashagano ana amagoma vicho. Ah. Kono nuna padzeni patano ga zifisa kukonda ndani kuko vukana makamba na sedo kutafuta zinono una manyo kala kama style kuja kuna mazakanyana magoma gano gabe eh ni visho lakini vukana nuna ando vura kama na zirisa dzana kuda bidini kale hanga nao karo na manya mlewa kutakani kukube tangombe vena mwandi haraka kwa sababu ya mapedza awo ah dzaona eh dzaona hai ndiri ndiri kare te haburi re chamina bora chidano ni kuma baki baki kuku mwo kidza mwo kidza ro bika ndatia ha baki ni kuku kusana karema mimi ni ndani lakshore mata kwa mbe jeri ni na lore kuna wale nikuna ndo baki kama re zongo wena wana ngojani zatu na watu wao mandakala manena lugha tofauti tofauti na mandana na lugha zao lakini kafundaelewa mandakudzana lubelure na ao mandakala mahene mulungu na mandakudza
na mandala gatu anji na mandahala minda ye na vivi gadzanza kutimira mwenendo ni mure huu sabu mwena kema kama tairen wa mlongo haya kwenu kwenu kuzima sima kuna salama kwenzo hai fudzau ya kaheri mzau ya kaheri zahere maneno gariko neneka ya lehuga kungiswa lwembeni Here analume nastahili mungizwe lwembeni na murie kiraho haho ndo mundo kalamu na nguvu za kupiga viha na rio mahadui na fino kare bani kafu lima kupiga na nao sambe na unafuna nguvu za kutosha Ni jerile mna nguvu za kutosha lakini kamuna chinga kamili. Kara chinga kamili nyere hiyo mzee. Chinga kamili ni yoku tzozwa ungezwa lwembeni. Tafino befu ngeze kishu mara hiri. Ndoma robe uo. Habe ni vikale bai. Hai Antoni bai. Da. Nyamuziu. Sikize ya narira ko. Ndo visho. Haya mugine naye kisha mze mwenga mwenga. Asa mkarrabe huko mnamshi anye. Prepore. Haya prepore se mkarrabe ule kuko. Asuna manyakara mnyo ni mtana we. Ah, hiko. Ah, utana hiko. I am Zonzo. Bado mimi nchimbiri hana mahende zemino. Ale, mpumia vita mpumia we. Ale mine. Hala kwa jine. Halian, you know, you're the best. I'm not alone. My son will be so alone. I'm not sure who's that. Masika, when I'm in the kutu, look at you, look at my boy, dog, or taka than I think. Beg and I go soon alone. Say, I think I'm not alone. No, I'm not going to go out there. I'm not going to go out there. The baby, I'm not going to hang out there. No, ma'am. Me, Bejon, my yash. Zuzi. Mshere wa nambira ukala hoka pindi ha wore jangwa vinda kala fisho ba fisho kala japangwa bebe na tinira lakini jioni manya jo mimi masika hakuna kitu ambacho kakina mwisho gose ni ganda goma ga kidafuta kwenda kuni ha hende amnona vim bebe mzakala alume kamare bebe mwalume akupiga viha kamare Kikarakara kabisa. Kikarakara kamari. Vivi bemna jima kupiga viha. Hata kamanda kwanza. Vivi bendo muza kalalu memunangu vujomuta. Takala kafunda afabe vivi.
vivi beka munda patika na polo polo zozose. Vivi tamukipigwa polo polo zinambola madzika mari. Oh, ndakala kazifupata kabisani. Ndo vizho. Kwa vizho vino kizi choba kia be, kifuende ze vino. Kizi choba kini kupambana nao magaidi. Umanye funda hendera, funda hendazi. Nikarakara, goje fukanga ngane, fulole vindisho kala nisho. Na kwa kishira mzengua, magaidi kama nafuta tiza. Funda shinda. Abesi nubefu na enda befu kwa wanze kupambana nao. Henda ni visual. Aya. Aya, salama kuko. Salama kuko. Aya. Muhende kazi mbizo kuko. Aya. Salama ni kuko. Aya. Muhende kazi mbizo. Aya. Good. Corporal. Yes. We need some reinforcement. Why? No. We have seen a lot of people. Where? But we are little. We need some reinforcement. Come assist us. Wow. Okay, you just go and come. Yeah, we're waiting for you. Tena tujafika. Bado ni mbali sana penye tunaenda. Captain. Yes. Relocate you. Lungui. Sasa nataka hii maeneo yote ikue ardhi yetu. Karema, yani na pakire tu zina moona kamari mi. Moona, kile. Sambe tu zina kuzakona udemira haremu hiniwe. Harenye uye mkuli, tani kikpamba hini ndego nyo kifuwa kumbere ukichimbira sumonyo kwa dayo. Una wana waga wago sinya. Una manya mimi na kira kuku, kizona jama mgina naifa. Mlewa. Mlewa, wamuna mlewa? Na mlewa mba mino. Sipane za kwenye kuku. Kuro tini deteni kuro kwenye hey na kuro ziani hey ni kuko kwenye kuko wale na hita alori kara yeye makoma we iyo mule wale ana makoma mule wa bora ana tena kuli kuli ana mbao rekuna ngope yanga mika yanga miseno ama goma goma ah una manya kuko pe mimi tena mukana nenda kitunguri rame kakuna risa kamari kumsi zongo pe besi na richiro wachi kariya namba pali ukalaru haki mbangisho na manya kusangana songana ah obema kibira zongo baby ni kusongana kwenda kwa risa songana yani kama lolo kasi matembe sawa sikingamika na afika mama nyama iko nikizandra kwa jamaa zao na ku uko na kubambira kuna shida kuko yani uko laroni eh oh nacho mana kiza kasi Pambana kinye. Masika. Mzima, unaenda haita vino bahati? Wala unga nipoze mzeku, unga kumini. Oh. Para nangodera rambani. Oh, beni sawa, wala enda tukidogo kuku. Tekera hende kumbalo kwa funda kwenye. Bati bekuone heka uwe. Na ukuku hiko. Tangamika.
Hana mbiro moro mana wene beko sa moro kabisa. Mna kosa ze moro na mini zawadi. Oh hana mbira bai. Moro wenye ama ngoje. Unamkumbuka ya katoro? Eh nampata. Uyo mwana mzengu wamba. Eh. Bena sikila machi mbiro za kama marika mafungwa na kolonda. Ama mumu mataka mataka. Ah, oh. Moro wenye beni uwe. Uyo kona bhabe sindala lorapo kufishiro umoro. Elhabe hana moro mgini hawa kusikitisha. Ha moro wani wanawa. Duzi mimi mwero natembe zini mwangu nikima na masike. Akina mbira, iye ni mkaza katoro iye. Wari wa nsimba. Oye kaduche. Iye kaduche. Haya bae, bada kuhirika o warifikara. Bega gama uye gaga. Nima kiza patana ne simba. Ndokuri wa bae, tando kifo kare. Beni akale pore. Aye, beo pore boho la kare iye. Fikara moro bodo ya kwa. Badoe kala bado chere na asho viria. Ah, viria huu. Viria huu mnaderu na fisahau. Una fisahau izewe na we. Usisahau na we. Nisu na manyore gana matatizo malatizo na we. Matatizo gana noni. Nini wakato wapako besaini, upambane. Andalo la wesu nelewa ino hali. Ya riamana afari, ya manababa. Na visikira vijo nasho. Shuna ajiona. Bebi nasikitisha mwanzo we. Nije. Tungo janende, mwana bema hango bani ngoja mwaka pinda. Hati. Hende. Aya be, ufuna wana wa shiru. Aya. Ana tiba fukola. Raza la tu wadamla mnyauka mari. Ana vita. Be heru zamani ya uwe. Mimi na mbore na nzala tomo. Tane mulu. Tana kunu kira. Wea bea kusi. Eka hindi. Ah. Ana nzala vizahi. Tane hinda pea. Bura msari uni. Una mani haria hubenza sikira kululu na sikira kazi ya. Na mabengo jeni nende ni kadole. Na fikiri nwa gitajia wa maziri kari ya. Maziri na uchakuri. Mwa sote sakura sina usini hari yao. Sina tabu na ubu hari yao. Na kutani dima ni kusisho. Uje nzo yo zeba tisa. Mzawa. Mwafu nuka ni mato sizo bayo. Inao. Maeneo yote kwa ipori. Hapo penye wamejificha. Uchukue kijana yoyote huko mwenye utakuta. Mimi nataka vijana na akitoroka unamalizana na yeye. Na huo mkuu, mimi nataka kwenda na hii njia. Nitafute kijana yoyote mwenye nitapata huku. Manake nimepata taarifa kutoka kwa wao watu wangu wamenitumia message. Mimi naenda na huko. Haina shida. Wewe usikue shida na mimi. Nitakutafuta. Sawa. Ni ufanye vile nimekwambia. Nikitai chani kino. Yani mimi rero lungu mimi benikale zake robu ndupu riri. Nikalagi ndugu zangu. Majirani angu. Kapteni kanipa kibarua kikomu shomo. Bita ndalulahi. Atutangmiki za manyani lungu. Gosini gaga ni lungu ndomba na gahenda gaga. Ndalulahi mino. Kapteni uwe. Uzanadima uwe. Sawa lakini.
ndaendaze mino. Saa. Una tolo con el cuerno de abajo. Catora, hijo, catora. Usanimania la que ni me. La comana molumbu. Ay, ni lumbu. Kwa wewe kambia wewe usijali. Wanzi udaba mashindre nani? Upande huko kuna kuzulu kuko. Na baba na nasika kuko. Ah, bila kuzulu na mimi ya kuzulu kuko. Abi shoko na wanzi yao. Andire makinona basi mchimbire sawa. Alafu baba ni kumona ngambire ni salama. Sawa. Hapo. Ah, ah, yule ni Ayo, ayo, ayo. Tapi nggak. Soalnya lo nafin hand. Ah, well, dan risasi yo. Tabu le risasi. Ella, bapak tamu sih kalian tabu boleh. Mana beta? Ada orang lumbui bayi. Lumbui. Lagi kan ada bapak sih pada tabu boleh. Mana beta mungkin ganas bila kamare. Ya lumbui. Barang. Tapi kamu pula bapak yang punya mat ada nusra bapak ya lumbui. Kafu mone babae fonda kalunga hamenga na suta mala sai kafu tengere bule hamuda na sui inda be defuta fute bino fasa ni kara inge aya na beni mo suli yema na ba okay good lugui dio captain malinu meka ha vijana wana ndio Nimekimbizana nao lakini sijanaa hata mmoja. Wametokea wapi? Wamepanda huko juu huko. Na wewe nimekupatia bunduki na uwezi tumia. Tulisema nikipata. Unataka nikupige wewe bunduki? Mbona inakuwa hivyo? Kwa nini nimekupatia vifaa na uwezi tumia? Mbona umesomeniambia nikipata kijana nikuletee nisishike nisiku. Na mbona hujashika? Ninakwambia wamekimbia mbio. Nimechoka sana. Hapana. Amka tufuate hao vijana. Amka tuje. Unifuate na ngoja sasa hivi. Yo, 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 yo. Ni ani huyu? Tana malani hapa. Baba. Baba ni lumbwi. Lumbwi. Baba, zoni hani zoni kresi. Baba, kwani zani sahau mino? Kwani wani? Sema ni mwana lumbwi, nakana mtu mzima jere. Lumbwi? Baba, kwani unamanyona nanga hiyo? Namanya hahu? Hani nani? Kakatoro. Na lumbwi. Baba, sema do mimi lumbwi. Kana baba. Bwana kaza mkumwelezera katoro. Lakini saa. Bwana na maya katoro kaza mkumwambira kitu. Kaza famira kitu. Bada endu gehu katoro kutoroka. Sisi fupa baki kuri ahu. Tavivi. Tavivi be funga na wakolo ni vivi. Lakini msijali. Sisi fuha mwenga. Ndajeza ni dimajo fupigane na vivi ha. Ili fuashinde. Na henda vivi madumu ni gaga ni ili fukomboeri shambarehu. Ndio baba tena karahi siku zile. Ndio palani hapo. Ndio palani hapo. Ndio hiyo na kalanga baba. Ndio goma zitabu zile.
Kana mnaona ndugu zangu. Ni beta msishangae kuhusu ile polopolo ile. Mimi bezire haha rengo la kuzahani mwenga. Nena kama re? Mimi bekuriahu. Kuna mateso sana. Kwa zamua kwa leha mwenga pigane na vipi hapo. Wewe. Sofala yake lakini. Si nimekoa laga ndugu zangu. Kale kula beta ya kuro. Yako ya kuro. Funda mini ze kukala lungu ya zerfusa dia. Ndoga ako. Ni kama mini kama. Kihako chakuro kihako chakuro there fresh onena kukalafuka le hamwe ngandugu zangu kabisa vikara lungu ya dzire na moro lakini kafunde makwa mini janda fanyasani kukala adrefa kola ishara funa male ishara kara kala nikula gabetengere damlaga baba u baba beza mpata kulia u mama ni che kara dzire haha pigane na vivi hafushinde fujirwardi yakwemo Yako chakuro yako chakuro kera nambango wani we nokupika nambango wani we bamba tanagero no polopolo kera fundo funa fu kwa minute yani kera kuna mpango wa kuzitsendia nafse dia ndugu zangu rini apo me kutumia rini nafundisho kera kitu kuko ah unda malaga we vize vize chengo we kera ni vize we mi be ni kwendani ba vizho usidali ni fwa mwangala ke mane zi beng manzangu akanaona vivi beta na lagbakare ni bara ndugu zangu na baba ndo bena mbicha ni haya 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 mwanangu haya makamtangu kamari ko vivi ah huyu si nilungu yule kumbe huyu amekuwa msaliti huyu haya haya sawa nilimtuma kazi lakini inakaa amekuja kunisaliti ya yo huyo anaanza Kwenye wameturukia watu. Mbona sioni? Hii ndio kosa. Hapo kuna pande mimi nikumbe. Hii. Ah. Ni mambo mengi.
nzala mwayo nadze ni aita bene khomo zwomwe pe muna dzanzala kila mtu nzala nayo rovidze na vhave zvimota muka pebla na nzala nafufikirie mbino vidze funda hendadza no hadoi tafu margizana nao vihavi za chacha nafuta teni mbino ya kupigana na mahadoi mambole ku lazima sio nafikiria mambo na nzala ni lazima funda washinda maeke kuzipewa kinga kamili kurao vikira mbona muna hadza nzala karema vidze unazani mimi naona bafu pamba neno mo Haya bai elephant and fish bai. Enda bidi fudzi kase fupambane nawo. Mchezo mchezo funda goma sena. Ah, ndakafunda goma karo. Kiza kalona ona ndakafunda bakisi. Maluwe. Ebe sina malu herewe mimi. Ona mi, sina malu herewe. Mzarichana nani katoro? Ani katoro amba fuzarichana hareo. Lakini masalama wo. Jimmy, Jimmy. Ah, Jimmy. Unata tepo ana we. Chiku muna fondo sa chengo na we. Goma roge huga zulu kwa sabi ya awo akoloni wo. Ani katoro waiko? Fukuse wo, kushabu laku uko, mzambola nyusini ya ha. Kafiha, haya. Aina ina ina. Ah, no, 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 mahiyo. Ndio hali khomu. Fata futa hili ndio fata futa. Urufi ano tiano tiano. Ah, katoro. Eh, haya kukuizo. Jamaa, jamaa. Hii hali ni khomu. Haya famire. Riri jambo ni khomu wasena. Ah. Zonde ganza zona. Ah, zona. Ah, basi na balo. Hivi yani vikali. Mnaona tu dza. Hata fusi hata oya. Mana ke zvino nazvo? Au kama kure. Hata inde ni fauke ni gare. Lakini wewe simama hapo. Aye mimi wewe. Simama. Nafakari mimi wewe. Ah vijana wamekuwa kinitoroka lakini hii ndio kazi kidogo shamalizana na yeye huyo. Ah. Sikare mayo. Ndiye. Fungeni goma tsono mulomo. Afu tukiza sana yuyu. Hapo ndio ndio ndio. Ndio ni kompiga yetu bana. Ah ah ah. Sia ni huyo noni ya ni yuyu hapo bana. Aiko. Ah. Handuku zangu. Angmiri. Namba. Bona mhalo kuna nani? Ah karema. Madza kuzi kufukumbu kage. Madza fika karema. Kare. Ne captain yuyu. Si yenona bilimu. Kana ndani vipi? Ndiza fuzire pakare aho. Yo, harao, hana muhi wa pewa harao zinyara. Eh. Ndiza picha haho. Bita nona zori sasa sizezi za goma, kwa vision nini? Endani mkamarigizane naye. Endani kare. Ndiza kupatana na iya. Lungu. Ndio captain. Ndio
umenitoroka sana, nimekuwa nikutafuta toka nikutume umepotea kabisa. Bwana, nimetoka huko juu na kimbizana na vijana. Juu nataka niwashike mimi nikuletee. Sio nisema nikipata mtu unashika na kuletea nisiue. Mimi siue mimi. Na wako wapi? Wamenitoroka. Umetoroka na vijana wewe? Ndio captain. Wamenitoroka. Wewe mbona unakaa kunidanganya? Kwa nini nikudanganye captain? Toka nikutume huko hizo siku zote umezunguka sijakuona bado. Umekimbia huku na nimefukuzana na wao vijana wananitoroka. Na inakaa wewe unaelezea. Hapana. Wewe ulisema nikipata kijana nishike nikuletee nisiue. Na wako wapi? Sijashika. Sasa kachukua hao vijana wenye wamekimbia. Ah, wewe captain yeye. Wewe umekuwa ukinichezea sana. Paka unanisaliti. Nyinyi watu wa aina gani? Nilikuja huku ili niwasaidie tu tete hii mashamba yote kwetu. Lakini nyinyi mnanisaliti. Bure kabisa. Azaro. Ana kare ma fanda fanda ko amani kare. Pata ni no. Chaka langa senwa baka fenda go mofine. Bekisha none of zanza kumbola kwala. Kuro beta simtani kwe hukuri. Ah ndiko. Eh? Ndiko. Tira nyu. Dzai kumbukira ro nyumba ni ra. Niyo kabisa. Kare na kina katosi ara. Ndiyo yero nyumba ya. Ah ndeyo. Kana tamenga. Kana tamenga. Baada ya viha kugoma, ana kijiji masherehekea na makitsagula mwenga wao wa kualongoza.
Zemazo. Zemai. Ndashuke. Yako. Chakuro. Aya, nashukuru sana. Papiga viha na nafuta uya. Vivi, nda bidi utagule kiongozi. Wafisho. Ponelea, yuyu Katoro ndiye anadima kuongoza eneo hili. Zikara, munonereate. Nifisho, vinafa kabisa. Wafisho, vinafa kabisa. Pigangire gire bai. Nafonelea yuyu kadi makukala kiongozi bila kupata muche. Ibisho. Kula kamare, kula kamare. Zikari yuno muche andakala ni hani? Ima vine matome. Timi yu tayari. Vide Katoro unda madima. Aya vinani yande toma ndande kala muche. Zonerenyi mke udamona. Eh, zamona. Saridika. Basi jende akahalo. Eh, ni akahalo. Namala ni mambire ndugu zangu minda simizo na inalaga. Uwe mujeri unahendwa mulongo na uwe mulongo unahendwa mujeri. Iyo inamaanisha munyonge kana hachi. Kwa vijo ndugu zangu mumanye minda inalaga. Kuamba vijo munyonge kana hachi. Ni here muonajo kukupe husihosi jovika lajo. Unahokpa munda na muzi kwa kukala kuna haji. Vilongozi hunao na manyemerezi kama nena kitu. Na nena kaheri minda inalaga. Nasikira utungu sana kuhusu mambo ya minda maana na hapa